Karibu katika mbwembwe za mtaani, siku nyingine nzuri ambapo kuna story mbili tatu hivi tukupatie. Nyuma kipaza sauti hapa Joel. Na ndani hapa. Ndani Joel, kuna mambo mimi naona hayaendi sawa. Kama yeye lazima tuya tuone namna tutafanya mpaka haki patikane. Haki, haki, unalia haki, ni maneno gani haya ambayo unasema haendi sawa? Haendi sawa. Unaona wakati pengine nikishuka na shida fulani. Naam. Naenda kwa mganga. Mganga pale anaandana anitisha vitu kidogo kidogo, ananiambia lete kuku ama lete mbuzi. Naam. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati yule kuku amechinjwa katika ile shughuli, unaambiwa kwamba ati wewe ulienda pale, wewe ni mgonjwa hufai kukula. Kwanza hiyo kitu inanitatiza. Mimi nataka nikifika pale nimechangia yule kuku, basi akichinjwa katika kitoweo hata mimi nikule. Wale kwa nataka ukipeleka kuku pale ule pia na wewe ukule. Mbona mimi nikule na mtunga na watu wamechinja kuku? Sasa kama shida zako zinatatuliwa na ile kuku. Eh? Ambayo umepeleka umeitisha kuku nyeusi ama nyeupe. For example, umepeleka. Sikumaanisha wewe shida ndio zimekupeleka pale. Ukipeleka shida zako pale sawa mambo na kuku. Hata njia pia ni shida. Kwa hivyo mimi naona kwamba nina haki. Waganga tukileta ile kuku ama mbuzi tukishachinja at the end of the day, basi hata sisi tukule tushiriki ile kitu bwana. Kwa upande mwingine pia si naona pia wanakosea kwa sababu wanaitisha nia yao ni damu ya kuku, si ndio? Hey, mwanzo hata naona wangekata kidogo kidole wake damu wanirushe kuku wangu. Nia yao ni damu. Maanisha nikienda na kuku wangu pale wamchinje wapewe damu, nyama wanirushe. Wanirushe mwenyewe. Eh. Ha, ni kule. Hata mimi naona inafa, lakini wanakosea. Na lingine tujui kama wanatupa ule kuku na mtupa ama wanakula. Manake nimepeleka kuku na pesa. Na malipo yangu ni pesa. Unaona watu wanatupa nyama, msosi. Sijashuhudia, sijui kama wanakula ama wanatupa. Ama labda kama umeshuhudia wewe. Mimi ninajojua wanakula, lakini yule mgonjwa alienda pale. Na si lazima yule mgonjwa sasa kwa shida nyingine. Eh. Hauruhusiwi kugusa ile nyama. Lakini unajua nyingine pia ukienda hapo. Hii kuku ambayo labda umeibeba au iweke akilini. Ambacho kiko akilini ni kwamba shida zangu ziniishie. Unaona? Hata ukiwa hapo akili haitakuwa kwa kuku, itakuwa kwa shida zako. Kumaanisha hata utoke hapo akwambie zimeisha, utajua kuku atampeleka wapi, ujui atafanya nini, lakini at the end of the day tabu zako. Lakini ndani je, baada pale shida zangu zikiisha, nikirudi kule nyumbani yule kuku anamfikiria kitu wewe. Hata kwanza unajua nakupatia assignment ngumu. Mara tafuta kuku mweusi. Eh? Pure. Ama jogo mwekundu mkubwa. Ama jogo mwekundu. Nasulete mdogo kifaranga. Ama mweupe. Pure. Anambia, uzunguke kwa manyumba. Kwa manyumba unatafuta kuku mweusi. Imagine, wewe mkuja kwangu, niambie usiniuzie kuku mweusi. Hiyo si haki, waganga. Waganga, mazee hiyo sio fresh. Alafu upande mwingine. Naam. Angalia hebu. Mimi nilikuwa nafikiria hivi. Wakati tunaenda kanisani na tunatoa sadaka kuanzia January, February, March. Mimi naona ingekuwa sawa ifike siku moja zile sadaka tugawanye. Zigawanywe. Tugawanywe. Kwa sababu sasa kila siku tutatoa nana na kula. Na ule, Mungu akuli. Ule pastor mnamlipa? Pastor analipa? Wangefanyaje ile kazi? Si wote wanalipwa. Nisikizi kuna kanisa nyingi, sikizi kuna kanisa nyingi, kuna zile ambazo zinaanzwa na mtu binafsi, kuna zile ambazo jua kuna zile za kitambo kama Catholics, kama ni SK, wale wako na staji zao tofauti. Lakini kuna zingine ambazo ni zimeanzwa tu na mtu binafsi, yeye ndio bishop ni nani? Kumaanisha hii sadaka anafaa pia naye. Unajua mtu anakula pia anafanya kazi. Si hivyo? Kwa hiyo nikiwa pastor, mshirika anafaa anilishe mimi. Sina kazi nyingine mimi. Mimi ni kuhubiria na kuprepare njia ya prepare njia kuingia mbinguni. Sasa sadaka unayotoa nami pia nifaidike na sadaka kwenye kazi pia nafanya pale. Sawa, mimi naweza kubaliana nawe, lakini angalau tuseme basi kwa mwaka wanagawanya nusu kama ni miezi sita, alafu nyingine tujienjoy hata kama tutanunua chakula basi. Lakini sasa kuanzia January mpaka miaka mitano naisha. Lakini Catholics naona wana
wanazitumia vizuri. Wanazitumia. Maana wanazitumia ama inafika pale washirika wanagawa. Mimi ningependa wagawe ama ndio chakula wale. Sasa wewe wagawe ama zikusaidie pia mwingine pia ni sawa. Unajua ikifika wakati fulani wasaidie for example drought ama hunger kupeleka chakula mahali. Sana pia imesaidika mahali sadaka yako imetumika. Kwa maana imesaidia yule mtu ambaye angekufa njaa kule Turkana mwapi, yule mtu ambaye angekufa na drought amejengia nyumba. Lakini angalia bro, sasa hii yani kusema tu kweli kitambo ndio makanisa alikuwa anasaidia mtu. Lakini sasa hii wewe kama utachanga uchange tu, lakini hakuna msaada utapata. Sasa unajua mara nyingi labda tu kufe tukuje tuzike basi. Lakini kama unatafuta msaada kutoka pale ili kwa siku ya zamani, sasa hii utapata tu wale wako pale mbele ndio wanajifaidisha, ndio nakula vinono basi, nyo wengine mjipange. Lakini pia ukitoa unasema tenda wema nenda zako. You keep in mind that unamtolea Mungu, umtolee yule mchungaji ambaye labda anakuhubiria. That will keep in mind. Kwa unamtolea Mungu, umtolee yule mchungaji. Si unaona? Nikuulize, ukiwa mkubwa atakuja kwa pastor. Tayari mko mkubwa, hata mkiwa mkubwa. Yo, nimekuwa wewe za mtaani leo. Jioni kama kawaida hapa. Dada nijie hapa. Hey jamani mkubwa.